Yes, mara baada ya kutamatika kwa mechi ya jana nikizungumzia na Mungu FC, kimsingi walimkaribisha Yanga Africans katika dimba la huko Majaliwa Stadium lililopo Kuruwangwa Rindi. Tumeshuhudia mechi safi kweli kweli, bonge ambayo yenye akili kubwa kweli kweli. Tumeshuhudia wananchi wamefanya makubwa sana katika ardhi ya ugenini, ambapo kimsingi wamefanya lile ambalo wameliamini. Nimejaribu kuwapa pongezi kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho wamekifanya. By the way, mzee wa kupiga simu Mudathiri ya alipiga simu sana jana na kuweza kuwapatia goal, lakini pia simu hiyo imetafsiri kwa kwamba direct inaelekea katika klabu ya Azam FC, kwa sababu ni klabu ambayo alitumikia kitambo. So ni jambo jema kweli kweli Mudathiri ya kufanya makubwa katika hatua ya hapa na pale. Of course, niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Niko hapa kukujuza kile ambacho amekizungumza aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans ama klabu ya Simba Sports Club, kwa sasa hivi anatumikia adhabu Sosuna Sports Club, atarudi katika kiti chake cha usemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans. Of course, niko hapa kukuthibitisha kwa kile ambacho amekizungumza kupitia kurasa yake wa Instagram, kwa sababu Yanga jana amepata matokeo ambayo imewafaidisha kwa ukubwa, na tunafahamu kabisa ubora wa Dar es Salaam Yanga Africans umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya. Darishel kabisa inaonyesha kwamba Yanga inazidi sana kuvuka mpaka boda 1-2-Z. Nimefurahi kwa kile ambacho amekifanya kwa siku ya jana. 3-1 sio mchezo kweli kweli. Dar es Salaam Yanga Africans chini ya kocha Miguel Gamondi wana plani nyingi za kuhakikisha kwamba timu yao inaenda kuwa kubwa sana. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media, kama bado hujasubscribe ndio wakati wako kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop. Ngoja nikusome kile ambacho amekizungumza aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili, nikizungumza Simba Sports Club na Yanga Africans. Tamzungumzia Haji Sunday Manara, ametumia ukurasa wa Instagram kuzungumza na kusema, nisikize kwa makini. Ameposti msimamo wa ligi kama nilivyombavu unasomeka, nitakusomea baadaye msimamo upoje kuanzia wa kwanza mpaka wa 16. Bwana akasema Haji Manara amesema, niliposema back to back 10 ilionekana mimi muongo na Mazezeta kuelewa kabisa. Ninapoendelea kuambia Yanga itashinda ubingwa hadi Rais Samia anapomaliza uongozo wake mwaka 2030, mazuzu huwa wanaona natania. Na nilipowakumbusha makosa nilipongusha makoro wa usevu ule msimamo wa rigi wakati wanaongoza magendaeka, hawakuamini hata kidogo. Sasa leo nawakumbusha tena, paredi ya mwaka huu itakuwa kubwa mno, sio ni kama anniversary, utakuwa ubingwa wa 30. Yes, Yanga hii itaendelea kutawala soka la nchi hii hadi mwisho wa dunia. Kiufupi, lile palapanda litaikuta Yanga ndio champions wa Tanzania. Akamtagi Young Africans Sports Club, akatagi Azam TV Sports NB. Madunduka, sio dhambi kujikita na kilimo cha miogo au nyungu mawe, ubingwa au wahusu. Mana bana, hiyo ni kama kijembe, amelusha kijembe kwa klabu ya Simba Sports Club, wenyewe wanaita madunduka. Comment za wadau hizi hapa na nitakusomea msimamo upoje. TikTok amesema waongee vizuri na Nifa Makoro, wanaweza panda Cristiano Ronaldo kwa raki. Mashallah amesema, na hapo umefungiwa, siku kifunguliwa Insta itabutuka wala. Bana, Abdul Msomi amesema ikiwa bosi wa Yanga anadhani virabu tano Tanzania pia ndio bosi pekee aliyeingia mkataba na TFF ambao hauna kichwa wala mkia, pia bosi huyo ndio mdhamini wa waamuzi wetu mechi kama ya Azam na Simba. Hili hatuwezi kushangaa Yanga ikachukua kombe mpaka hiyo 2030 unayoisema. Timu ya wananchi, ngasa timu ya wananchi. So comment zimekuwa nyingi sana za kumpongeza kaka Manara, kwa sababu amezungumza kitu ambacho kipo direct, na tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa uko fresh kabisa. Tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya ni dashi kabisa. Imeonyesha wazi kwamba Dar es Salaam Yanga Africans inafanya vizuri. Kwa mwisho hapa anatoa Lucas amesema, Bugatti bagari la paredi la za champion. Yawahi mwaka huu tunaweza tukatengeneza ubingwa tukiwa na michezo hata 10 mkononi. Bana, hiyo ni according to mashabiki wako ambao wametumia kurasa yake
them kuzungumza. Kabla siendelea kwenye kwa nikusomee msimamo wa ligi upo. Msimamo wa ligi upo hivi. Young African Sports Club wana pointi 46, Azam FC ina pointi 44, Simba Sports Club ina pointi 36, Coastal Union FC ina pointi 27, Tanzania Prison ina pointi 27, KMC ina pointi 25, namba 7 ni Namungo FC ina pointi 23, namba 8 ni EFFC ina pointi 23, namba 9 Namba tisa. Yes, namba tisa ina pointi. Yes, ina pointi 23 ambao ni Dodoma Jiji. Namba 10 ni Kagera Sugar FC ina pointi 23. Namba 11 ni Singida Fountain Gate FC ina pointi 21. Namba 12 ni Mashujaa FC ina pointi 21. Namba 13 ni Tabora United FC ina pointi 21. Namba 14 ni JKT Tanzania ina pointi 19. Namba 15 ni Geita Gold FC ina pointi 18. Namba 16 ni Mtibwa Sugar FC yenyewe ina pointi 12. So katika msimamo wa ligi ya hapa Tanzania, pointi ya kwanza ni namba 1 Young Africans ina pointi 46. So ni kongore kwa Dar es Salaam Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya. Inaisha kabisa wamevuka mpaka boda, na then tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko shwari kweli kweli. So kongore kwa kile ambacho wamekifanya, na niwape pongezi kwa sababu mmefanya makubwa sana, na imekuwa ni big surprise kabisa kwa wananchi kwa sababu umetoka kufanya mashindano ya ligi, ligi ya mabingwa, lakini pia mmeonyesha ukubwa wenu na ubora wenu umekuwa uko vizuri kweli kweli. So kongole kwa kile ambacho wamekifanya. Mmezungumza msemaji wa klabu Dar es Salaam Young Africans kwa uchungu mkubwa sana kwa sababu uongo mmeona Mazezeta, uongo sio mmeona nani. So yeye yeah, according to yeye kwa sababu amezungumza moyoni kwa sababu tunafahamu kabisa ubora wa msemaji umekuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya. Inaisha wazi kwamba kabisa anafanya makubwa sana. So soon as possible tungoje mazuri ambayo huenda akaa very possible kwa klabu Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu kizungumzia vilabu ambavyo vinafanya vizuri hapa Tanzania, basi uko sikuweka Dar es Salaam Young Africans katika namba moja kabisa. So ni jambo jema kabisa kwa kile ambacho amekifanya. Mwanzo mwenga sio mchezo kwa kweli. Haji Manara ni vambavyo anazidi sana kuipa kichwa sana Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu yeye ni aliyekuwa msemaji wa Yanga, kwa sababu sasa hivi anatumika kifungo chake. So soon as possible atafungulwa na atakuwa huru, so itakuwa ni baraka tele kweli kweli. Sasa shabiki yangu bwana, nikuachie. Pengine alichokizungumza Haji Manara kimekuchoma kwa kiasi gani? Au pengine shabiki wa Yanga alichokizungumza Haji Manara umefurahishwa kwa kiasi gani? Naacha kama na comment, tapitia maoni yako bwana na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment juu ya swali ile ambayo limezungumza sasa hivi. Yanga Africans imekuwa kiongoza katika pointi 46, ikifuatwa Azam FC pointi 44, ya tatu ni Simba Sports Club pointi 36. So tuone mchezo wa leo kati ya Simba Sports Club na Coastal Union huko jijini Tanga Mkokwani. Nani atakayekudedea, nitakupitishia popote ulipo duniani, ukinisoma ganjani kompyuta au laptop.